errors of mixed mathematics. In some cases, you find complex calculations involving both errors in addition or subtraction and or subtraction and multiplication and or division. So in such cases, you have to apply all the rules ambazo nimekufundisha, rule ya kwenye addition, rule ya kwenye subtraction, rule ya kwenye multiplication, rule ya kwenye division. So in such cases, you just have to remember the rules and your question is solved. Kwa mfano, unapopewa question kama y is equal to a square plus b, as you can see, kwenye square hapa ni error ya multiplication sababu ni a times a plus b, a square plus b ni errors in addition. Sawa, kwenye x cubed na yenyewe ni multiplication kwa sababu ni x times x times x. A square plus b divided by x cubed ni errors in division. Kwa automatically, you have things that are mixed hapo. So the question is to find the absolute error in y. Step 1, hizi ni steps ambazo kwenye ukiwa unasolve ukiandika hivi obvious ina consume time. Lakini since you are a beginner, twende pamoja tu kwa hizi steps unielewe, then from there unaweza ukawa hamna ulazima kufanya step, unazifanya tu automatically. Sawa? The first thing you observe and see what types are involved. As you can see, tumeona hapo kwamba hapa ni multiplication, hapa na huyu ni addition, huyu ni multiplication x times x times x, lakini ukiwa combine wote ni division. So tunaona a square kama nilivyosema hapo ni multiplication, hiyo ni addition, lakini ya mwisho ni division. Na x cubed na yenyewe nini? Ni multiplication. Hapa ndio nimeongezea multiplication a square na x cubed. So step 2, you have to solve each type separately and find its value and the corresponding value of the error. Okay? So you solve multiplication error hapo, una solve multiplication error hapo, una solve error addition hapo, unakuja kumalizia error in division mwishoni. Step 3, una recombine the new simplified expression, una resolve the new simplified equation, basi inakuwa solved and you enjoy finally. Example: if given a is 1 plus or minus 0.1, b is 0.8 plus or minus 0.01, x is 2 plus or minus 0.05, change in y ni sasa na ngapi? As above, umeshaza identify kama hivyo. Step 2, tumesema solve each separately. So suppose a square tukilete ni sasa na p. So p itakuwa ni sasa na a square. So kupata change in p, according to our rule, ni sasa na p, according to our rule, kwa sababu e ni sasa na a times a. According to our rule, change in p inakuwa ni sawa na summation ya fractional errors. Tunaweza kaangalia rule ya kwenye errors za multiplication pale, plus change in a over a times p. Ndio sheria yetu nasema hivyo, si ndio? Lakini unaweza ukaona kwamba change in a over a, na hii ni change of in a over a, kwa hapa ni sawa sana ukitoa ukaandika twice, 2 times change in a over a. Kumbe hii inatufundisha kitu kwamba whenever there is a power, kama number ina power, multiplication ina power, then fractional error ya total ni sawa sana hiyo power times fractional error ya moja. Sawa? Kwa mfano hapa a squared, fractional error ya a squared ni sawa sana 2 change in a over a. Fractional error ya x cubed ni sawa sana 3 change in x over x. Ndio, nimekuja kuona huko ni 3 change in x over x. So ukisolve hapo utakuja kupata p ambayo ni a squared. Kwa ukichukua a squared, 1 squared inakuwa hapo, times 2 times change in a ni 0.1 divided by a ni 1. Kwa unapata value hapo ni plus or minus 0.2. hiyo ni error kwenye a squared, si ndio? Haya, kwa tuseme hii ni error ambayo, kwa mfano a square ingekuwa ni kitu kimoja, kitu fulani kinaitwa a square, ingekuwa ni a squared plus or minus change in a squared. Okay, for x cubed let it is equal to x. Kwa formula yetu nasema kwamba itakuwa ni summation ya absolute errors za wote, ambao tumesema ikiwa na power ni sasa tuna 3 times fractional error ya moja. Kwa ni 3 times change in x over x times q. I hope mnaelewa hapa kinachoendelea. So q ni 2. Kiangalia hapa, I mean q kwa vile tushasema ni x cubed, kwa na x ni 2 plus minus 0.05.
hii hapa kwa inakuwa 2 cubed. Kwa 2 cubed times 3 times change in x. Change in x ni 0.05 over x ni 2. Kuna kuja kupata ni 0.6. Kwa hii ni x cubed plus or minus change in x cubed. Okay? Yes. So step 2 ambapo tulisema tunazicombine hapa. Kwa assume a square ni kitu fulani tu kimoja, sawa? Na b ni kitu kingine tu, quantity nyingine. Sawa? Kwa hichi kitu chetu hiki tumesema errors in addition. Kupata errors in addition ni sawa na error, absolute error ya huyu plus absolute error ya huyu. Lakini absolute error ya huyu tulishaipata hapa. Sawa? Tulishaipata hapa. A squared ni 1 squared ambao ni 1. Sawa? Lakini plus or minus change in a squared ndio hii hapa tuliyopata hapa. Sawa? Ndio hii absolute error tulio pata. Naomba uwe makini. Sawa? Hii tuliyopata hapa. Okay, si sahihi kusema kwamba iziko tu. Sawa? Tuweke mshale hapa. Kwamba hii inakuwa sasa ni 1 plus or minus, kwa sababu a squared ni 1 squared plus or minus change in a squared is 0.2. Okay, it's not correct to put this is equal. So inakuwa ni sawa sawa na x cubed ni 2 cubed ni 8. 2 cubed si 8. 8 should be 8. Inakuwa ni 8 plus or minus 0.6. Okay, so that when you involve a squared plus b, sasa na absolute error ya huyu plus absolute error ya huyu. So the answer to this part here, a squared plus b, tumesema kwamba inakuwa ni just simply ni summation ya error kwenye huyu na error kwenye b. Sawa? Kwa hiyo kwenye absolute error ya hichi kipande hapa part b part 2 ni sawa sawa na absolute error a squared ambayo tulipata hapa ni 0.2. Absolute error ya B kutokana na data tulizopewa ni 0.01. Kwa tunapata error ni kama tukileti A squared plus B laba ni value fulani R. So change in that R ambao ni hapo ni 0.21. Sawa? 0.21. Kwa tukiweka in form of A squared plus B, hii ni quantity moja plus or minus a squared plus b in that form. Hii ni error yake. Sawa? Tunakuja kupata kwamba hii ni a squared plus b ambao a squared ni tulishasema hapa a squared ni 1. Okay? Ni 1, 1 squared ni 1, kwa inakuwa 1 plus error, I mean value ya b plus b inakuwa ni b inakuwa ni 0.8, kwa inakuwa 1.08. Kwa ukiweka kwenye this form inakuwa 1.08 plus or minus 0.21. Okay? Yeah. So part ya mwisho ambayo ni division, sawa, inakuwa ni yani cha muhimu ni kuona hiyo kama ni kitu kimoja. Sawa? Ni kuona hiyo kama kitu kimoja. Tulishasema kwamba errors in division, kwa mfano ile y is equal to a over b. Turudi tu kwenye mfano wetu, sawa? Hii hapa. Kwamba tukipewa such a thing, ni sawa sana fractional error ya huyu wa juu plus fractional error ya huyu wa chini times the answer to the division. Sawa? Fractional error ya juu plus fractional error ya wa chini times the answer to the division. Sasa ukiangalia hapa, wa juu ni a squared plus b, wa chini x. Kuona hivi kama ni kitu kimoja na huyu ni kitu kimoja. So if we let kwamba hapa tulishaambiwa y ni sawa sana a squared. Sasa mwisho wa siku kupata change in y, formula yetu inatuambia absolute error ya wa juu, absolute error ya a squared plus b as one thing divide by a squared plus b. Hiyo ndio fractional error ya a squared plus b. Plus fractional error ya chini, kwa fractional error ya x cubed divided by x cubed itself times the division itself ambao ndio hiyo y.
Okay? Kwa hiyo, kutokana na hivi vipande ambavyo tulisoma hapo, fractional error ya a squared plus b. Fractional a squared plus b ndio hichi tulikuwa tumesolve hapo. Fractional error, I mean absolute error a squared plus b ni sawa sana 0.21 divided by a squared plus b. A squared plus b ambayo tulipata hapa 1.08. Okay? Yes. Plus fractional error kwenye x cubed tulishaipata huku. Fractional error x cubed tulisema hapa ukipata in terms of x cubed plus or minus change in x cubed ni sawa sana x cubed ambayo ni 2 cubed ni 8 plus or minus jibu hapa 0.6. Kwa kupata fractional error kwenye x cubed ni sawa 0.6 divided by 8 ndio hii hapa 0.6 divided by 8 ambayo ni 2 power 3. So finally tunapata hii ratio hapa. Kwa times y ambayo ni a squared plus b over x cubed. A squared plus b 0.8 over x cubed ambayo ni x ni 2 cubed 2 power 3. So finally you get your answer. So observe this clearly, pass through, tulia, pitia vizuri na I hope everything will be clear. Sawa, ukiweza kumaster hizi sheria zote, hivi vyote nilivyozipanga systematically, utakuwa mtaalamu wa maswali ya errors. Hutakosa swali lolote.